Watu wengi huamini mapenzi ya mtandaoni yanaweza kuwaletea furaha. Lakini kwa Naomi wa Kisumu, yalifungua mlango wa jinamizi ambalo halikuonekana kuwa na mwisho. Karibu kwenye sehemu ya 3 ya simulizi hii. Sehemu iliyopita, tuliishia pale Naomi na kaka yake walipokuwa wakifuatilia ukweli kuhusu kifo cha Daniel Otieno. Walipodhani wamepata majibu, ndipo walipogundua kwamba siri ya Daniel ilikuwa kubwa zaidi kuliko walivyowahi kufikiria. Na sasa, Naomi anaendelea kusimulia yaliyompata. Tuliendelea kusoma habari mbalimbali za zamani mpaka tukafika kwenye tangazo la harusi yake. Kwa bahati nzuri, kwenye taarifa hiyo kulikuwa na jina la msichana ambaye Daniel alikuwa amuoe. Aliitwa Elizabeth Maria Onyango. Hapo ndipo tulipopata pa kuanzia. Tulianza kutafuta jina hilo kila mahali: Facebook, LinkedIn, Instagram. Lakini hatukupata mtu yoyote ambaye picha yake ilifanana na ile tuliyoiona kwenye makala za zamani. Tulijaribu hata kupitia watu waliokuwa wamecomment kwenye zile articles za zamani, lakini bado hatukupata chochote. Nilianza kuamini kwamba pengine alihama Kenya au alibadilisha jina baada ya kuolewa. Lakini kaka yangu hakukata tamaa. Akasema, lazima kuna mtu anayemkumbuka. Wiki iliyofuata, tukasafiri mpaka kijiji ambako Daniel alikuwa amezaliwa. Tulipofika, tulimpigia simu yule mtu ambaye alikuwa amewasiliana na kaka yangu siku chache zilizopita. Simu iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa. Baadaye ikakata. Kisha tukapata ujumbe: namba hii haitumiki tena. Tukaamua kutembea sokoni na kuanza kuuliza kama kuna mtu aliyemfahamu Daniel wakati wa uhai wake. Lakini kila tuliyemuuliza alikuwa na majibu yanayofanana. Wengine walinyamaza kabisa. Wengine walibadilisha mada. Na wachache walituambia, acheni kuulizia mambo hayo, ni ya zamani. Lakini namna walivyosema haikuonekana kama yalikuwa yamepita. Ilionekana kama bado walikuwa wanaogopa kuyazungumzia. Tulikaribia kuondoka, lakini kabla hatujaingia kwenye gari, mzee mmoja aliyekuwa amekaa chini ya mti alituashiria kwa mkono. Alikuwa mzee sana. Uso wake ulikuwa umejaa mikunjo. Na tangu tulipofika kijijini pale, alikuwa akitutazama. Tulimsalimia. Hakujibu salamu. Badala yake alinitazama moja kwa moja, halafu akauliza swali ambalo lilinifanya nihisi baridi ikipanda mgongoni. Ni wewe ambaye amekuchagua? Nilihisi koo likikauka. Sikumjibu, lakini inaonekana hakuhitaji jibu. Macho yake yakashuka taratibu mpaka kwenye mkono wangu. Bangili ilikuwa imefunikwa na mkono wa shati. Haikuonekana kabisa, lakini yeye alionekana kama tayari alijua ipo hapo. Polepole akasema, bado hajakuoa? Nilimtazama kaka yangu. Kaka yangu akanitazama mimi. Hakuna aliyesema neno, kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye tulikuwa tumemwambia kuhusu bangili. Kaka yangu akavuta kiti na kukaa karibu na yule mzee. Unamfahamu Daniel? Mzee akacheka. Hakikuwa kicheko cha furaha. Kilikuwa kicheko cha mtu anayekumbuka jambo ambalo alitamani kulisahau. Kisha akasema, nilimzika na niliuona mwili wake kabla haujazikwa. Daniel alipigwa vibaya sana. Wakamwacha wakidhani amekufa. Lakini bado alikuwa hai. Alikaa karibu saa 2 akiomba msaada. Hakuna aliyethubutu kumkaribia. Kila mtu aliogopa wale waliomvamia wangerudi tena.
Mzee akafumba macho kwa sekunde chache, kisha akasema kwa sauti ya chini, alikufa peke yake. Niligeuka kumtazama kaka yangu. Hakuna kati yetu aliyesema neno. Nilihisi machozi yakianza kunitoka. Sikujua hata kwa nini. Nilikuwa bado namuogopa Daniel. Lakini niliposikia namna alivyokufa, nilijawa na huzuni. Mzee akaendelea. Kabla hajakata roho, aliendelea kurudia sentensi moja tu. Nikamuuliza kwa sauti ya chini, alisema nini? Mzee alinitazama kwa muda mrefu, halafu akasema polepole, mwambieni Elizabeth, nitarudi kumfuata. Ghafla nikakumbuka maneno ambayo Daniel alikuwa ameniambia miezi mingi iliyopita, tulipokuwa tunapanga kukutana kwa mara ya kwanza. Usijali, nitakufuata. Kwa miaka 10 alikuwa bado anajaribu kutimiza ahadi ile ile. Na swali lililoendelea kunitesa lilikuwa moja tu. Kwa nini hakumfuata Elizabeth? Kwa nini aliamua kunichagua mimi? Tulimwacha yule mzee tukiwa na maswali mengi kuliko majibu. Njiani kurudi Kisumu, hakuna aliyesema chochote kwa karibu saa moja nzima. Nilikaa tu nikitazama dirishani, mawazo yangu yakizunguka bila kupata sehemu ya kutulia. Kila nilipofumba macho, nilikuwa nikimwona Daniel akiwa amesimama pembeni ya kitanda changu. Halafu nilimwona tena akiwa amelala peke yake, damu ikimtoka, huku akiendelea kumuita Elizabeth mpaka dakika zake za mwisho. Sikujua ni hisia gani iliyokuwa inanitesa zaidi kati ya hofu, huruma na huzuni. Kaka yangu ndiye aliyekata ukimya na kuniuliza, kama Daniel alikuwa anamtafuta Elizabeth, kwa nini akatokea kwako? Swali hilo lilikuwa limenisumbua pia, na mpaka wakati huo bado hatukuwa na jibu. Tulipofika nyumbani, kaka yangu hakuacha kutafuta taarifa kuhusu Elizabeth. Alitumia karibu saa 2 nzima akipiga simu kwa watu mbalimbali. Aliwasiliana na marafiki wa zamani, wafanyabiashara wa eneo ambalo Daniel alikuwa akijishughulisha nalo, na hata mtu mmoja aliyewahi kuwa mwandishi wa habari wa eneo hilo. Lakini karibu kila mtu alisema jambo lile lile. Sijamuona kwa miaka mingi. Aliondoka. Hakurudi tena. Polepole nilianza kuamini kwamba labda tumefika mwisho wa safari yetu. Labda hakuna kitu kingine ambacho tungeweza kugundua. Lakini jioni hiyo, simu ya kaka yangu ikalia. Aliipokea, lakini hakusema mengi. Alisikiliza tu kwa makini, huku mara kwa mara akiandika baadhi ya mambo kwenye karatasi iliyokuwa mbele yake. Baada ya dakika chache, alinitazama. Uso wake ulikuwa umebadilika. Kulikuwa na kitu alichokuwa amesikia ambacho kilikuwa kimemgusa sana. Alikata simu taratibu. Nikamuuliza, kuna nini? Akanitazama kwa muda mfupi, kisha akasema, nadhani tumempata. Siku iliyofuata tulisafiri tena. Safari hii haikuwa ya kwenda kijijini. Tulielekea Vihiga, mji mdogo uliokuwa umbali wa karibu kilomita 20 kutoka Kisumu. Tulikuwa tumepewa anwani ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameishi peke yake kwa miaka mingi. Nyumba yake ilikuwa ndogo, ikiwa mwisho kabisa wa barabara ya vumbi. Ilikuwa imezungukwa na uzio wa mabati yenye kutu. Lakini jambo la kwanza lililovuta macho yangu ilikuwa mlango wa ile nyumba. Ulikuwa na makomeo na kufuli nyingi kuliko nilivyowahi kuona kwenye nyumba ya mtu yeyote. Madirisha pia yalikuwa yamefungwa kwa nondo nzito. Nilimtazama kaka yangu. Hakusema chochote. Lakini nilijua alikuwa ameona kile nilichokiona. Mtu haishi hivyo bila sababu. Tuligonga mlango. Hakuna aliyejibu. Tukagonga tena. Bado kimya.
Tulipokuwa karibu kuondoka, tulisikia sauti ya mwanamke kutoka ndani. "Ninyi ni akina nani?" Kaka yangu akajibu kwa upole. "Tunatafuta Elizabeth Onyango." Kimya kikatawala tena. Kisha ile sauti ikarudi. "Hakuna mtu wa jina hilo hapa." Kaka yangu akatazama upande wangu. Nikavuta pumzi ndefu, halafu nikasema, "Ninamfahamu Daniel." Kulikuwa na ukimya mzito. Ukimya wa muda mrefu kiasi kwamba nilianza kufikiri labda alikuwa ameondoka. Halafu tukasikia sauti ya kufuli moja ikifunguliwa. Kisha la pili. Halafu la tatu. Mlango ukafunguka polepole. Mwanamke aliyesimama mbele yetu hakuwa yule niliyemwona kwenye picha ya zamani. Angalau si kwa sura. Miaka ilikuwa imepita. Lakini kilichonishtua zaidi haikuwa umri wake. Ilikuwa hofu iliyokuwa kwenye macho yake. Kila baada ya sekunde chache alikuwa akitazama nyuma yetu, kana kwamba alikuwa na uhakika kuna mtu alikuwa ametufuata. "Umesema unamjua Daniel?" Nikatikisa kichwa. Nimekuwa nikimwona. Uso wake ukabadilika ghafla. Rangi ikamtoka. Akarudi nyuma hatua moja, kisha akatukaribisha tuingie ndani. Tulipoketi sebuleni, nilimsimulia kila kitu kuhusu Daniel. Nilimweleza jinsi nilivyokutana naye, kila kitu kilichotokea, na jinsi maisha yangu yalivyobadilika tangu siku ile. Nilipomaliza, akanitazama na kuniuliza, "Amekupata tayari?" Nilishusha macho yangu kwenye bangili iliyokuwa mkononi mwangu. Sikuhitaji hata kujibu. Aliona, na macho yake yakaanza kujaza machozi. Polepole, alinyanyua mkono wake wa kushoto. Mimi na kaka yangu tulibaki tumekodoa macho. Kwa sababu kwenye mkono wake kulikuwa na mstari mweupe uliozunguka kifundo. Mstari wa mtu aliyekuwa amevaa bangili kwa muda mrefu. Lakini bangili yenyewe haikuwepo. "Kwa miaka 7, alisema. Kila Ijumaa usiku alikuwa anakuja. Kulikuwa na ukimya mfupi kabla hajaendelea. Nilikuwa naamka na bangili mkononi. Mara nyingine nilikuwa nasikia harufu ya manukato kwenye mto wangu. Mara nyingine nilipoteza masaa kadhaa nisiyokumbuka yalikwenda wapi. Alinitazama moja kwa moja machoni. Kila kitu ulichonieleza leo nilikipitia mimi kwanza. Nilishindwa kusema chochote. Kwa mara ya kwanza tangu yote haya yaanze, nilikutana na mtu ambaye hakunisikiliza kwa mshangao, bali kwa kuelewa. Nilifanya kila kitu. Elizabeth aliendelea. Nilienda kwa wachungaji, kwa waganga wa jadi. Nikahama mji. Nikabadilisha hata jina langu. Akatabasamu kwa uchungu. Lakini kila Ijumaa alikuwa anarudi. Miaka kadhaa baadaye, alisema, nilikutana na mzee mmoja mjini Kakamega. Hakuniuliza jina langu. Aliniangalia tu, halafu akaniambia jambo ambalo sikuwahi kulisahau. Alisema, mtu aliyekufa akiwa na ahadi ambayo haikutimia, roho yake haiwezi kuondoka mpaka aitimize. Alisema Daniel hakuwa anatafuta kulipiza kisasi. Kichwani mwake, harusi ilikuwa bado haijafanyika. Nilimtazama bila kupepesa macho. Kila Ijumaa alikuwa anarudi kuendelea pale ambapo maisha yake yalikatishwa. Kulikuwa na ukimya mzito ndani ya ile nyumba. Na kwa mara ya kwanza, nilianza kumwogopa Daniel kwa njia tofauti. Sio kwa sababu nilidhani alikuwa pepo mbaya au mzimu, bali kwa sababu niligundua jambo moja
ambalo lilinitisha zaidi. Huenda hata yeye mwenyewe hakujua kwamba alikuwa amekufa.